Karibu mpenzi mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka mamlaka ya Tanzania. Jina langu naitwa Akili Mwangaza. Mifumo yetu ya anga inaonyesha viashiria vya mvua hasa katika maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na maeneo ya magharibi mwa nchi yetu. Mamlaka ya Tanzania inatoa angalizo la vipindi vya mvua kubwa katika mkoa wa Kigoma, Tabora, Katavi, mkoa wa Lindi, Dar es Salaam, Pwani, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Wakazi wa maeneo hayo wanatakiwa kuchukua hatua stahiki. Kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji, maeneo ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa hali ya mawingu, mvua na ngurumo zaidi katika baadhi ya maeneo. Maeneo ya pwani ya kusini, kusini mwa mkoa wa Morogoro, nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo yanazunguka ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi yetu, kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo zaidi katika maeneo machache. Wakati maeneo ya kanda ya kati, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma, kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi kwa maeneo machache. Kwa siku ya kesho, mpenzi mtazamaji, maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam, Tanga, Pwani, visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa hali ya mawingu, mvua na ngurumo zaidi katika baadhi ya maeneo na vipindi fupi vya jua. Wakati maeneo ya mkoa wa Morogoro, nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo yanazunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu kunatarajiwa hali ya mawingu, mvua na ngurumo zaidi katika maeneo machache na vipindi fupi vya jua. Maeneo ya pwani ya kusini kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo zaidi kwa maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Maeneo ya kanda ya kati, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua kwa maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, hatuna ziada, tunakutakia usiku mwema.